لو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na mlango 15 kwenye kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'aha. Huu ni mlango wa mwisho aliyoweka Albani, mlango wa ta'ziya, bali umenyumburuka katika sehemu nyingi. Hivi sasa sisi tunaishi katika mlango huo kwenye sehemu inayothibitisha ya kwamba yale yanayomfaa maiti, yanayomnufaisha maiti wakati yuko kufika akhira, huku mambo yakifanywa yanaweza kumnufaisha kwa dalili. Na miongoni mwa hayo, katika darasa iliyopita tulitaja dua watakazoomba waumini, yeye maiti ikiwa amekusudiwa yeye au katika jumla ya dua zilizokusudiwa waumini wote, na yeye huingia kama ni muumini akanufaika na dua za waumini. Hatimaye tutaingia sehemu ya pili kuhusiana na sadaka. Sadaka hiyo kwa sharti iwe imetoka kwa mwanawe huyo maiti, si kwa mtu mwingine. Ikitoka kwa mwanawe huyo maiti, basi mwanawe min saaihi, ni katika juhudi zake, ni katika amali yake mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa mtoto wake atatoa sadaka, atafunga, atahiji, atasali, lolote analolifanya kwa kuwa ni mali yake ile, basi yeye maiti huwa anapata fungu lake kwa lolote jema ambalo atafanya mwanawe. Kwa hiyo ili tuunganishe tulipopaacha katika darasa iliyopita, na tuangalie katika ukurasa 168 sehemu ya chini kabisa. Tulianza maudhui yetu ma yantafi'u bihi almayyit, yale ambayo ananufaika nayo mambo hayo maiti. Nambari 117 kwa mujibu wa kitabu hapo, wa yantafi'u almayyitu, na ananufaika maiti, min amali ghairihi, katika matendo ambayo ameyafanya mwingine asiyokuwa yeye maiti mwenyewe alipokuwa hai. Atanufaika bi umurin, kwa mambo kama haya yafuatayo. Awalan, kwanza kabisa, duaul muslimi lahu, dua ya muislamu anapomwombea maiti huyo. Maiti atanufaika nayo kwa namna Mwenyezi Mungu anavyotaka mwenyewe anufaike nayo dua ile maiti yule. Lakini idha tawaffarat fihi shurutul qubul, pindi zitakapopatikana au zitakapotekelezwa ndani yake sharti za kukubaliwa dua hiyo. Sio kila dua inakubaliwa tu, yategemea waombaji nao vile vile iwe nao dua zao zinakubaliwa. Kwa mfano, katika mambo yanayofanya sharti za kukubaliwa dua, mtume amefunga kufuli pale aliposema hawatimii idadi ya watu 40
waturbaini hao kwa sharti la yushrikuna billahi shay'an, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Wakasimama kusalia sala ya jeneza, na ndani ya sala ya jeneza kuna dua wanamuombea maiti yule. Ikitimia idadi ya Waislamu ipatayo 40, lakini kwa sharti la yushrikuna billahi shay'an, hawamshirikishi Waislamu hao na chochote, isipokuwa ikipatikana idadi hiyo shafa'ahumullahu fihi, Mwenyezi Mungu atakubali maombi yao kwa maiti yule, ikiwa zimepatikana sharti za kukubaliwa dua. Kama hilo jambo la kutokushirikisha ni sharti kubwa, lazima ipatikane kwanza hiyo. Muombaji akiwa ni mushrik haiwezi kufika popote dua yake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wama du'aul kafirina illa fi dhalal, na wala hayawi maombi ya makafiri ila katika kupotea tu, hayafiki popote. Na katika aya nyingine akasema, illa kabasiti kaffaihi ila al-ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi, mfano wa mtu ambaye hakuwafiki dua yake kufika kwa Mola wake kwa matendo yake aliyonayo, kama ya ukafiri, maasi mengi, basi mfano wake inakuwa kabasiti kaffaihi, kama aliyonyoosha viganja vyake vya mikono miwili ila al-ma'i, kwenye maji kanyoosha tu hendi akateka akapeleka kinywani, hapana, kanyoosha tu. Liyabilu ghafahu, ili maji yale ati anataraji yatafika kinywani, kanyoosha tu, hateremki bondeni kidogo akayafuatia yale maji akateka halafu akakunya mikono akapeleka kinywani, hapana, kanyoosha tu. Wama huwa bibalighi, maji yale mpaka tazirai hayafiki kinywani kama hakuhangaika kidogo. Aya ikamalizia, wama du'a'u al-kafirina illa fi dhalal, wala haziwi du'a za makafiri illa katika kuharibika tu. Kisha Mwenyezi Mungu akaweka tena sharti ya wazi wazi kwenye Qur'ani, sharti ya kukubaliwa watu maombi yao wanapomuomba Mwenyezi Mungu, msema wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi wakuulizapo Muhammad waja wangu kuhusu mimi, watanipataje ili waniombe haja zao, niko mbali sana, watahitaji nauli ya gharama kunifuatia niliko ili waniombe, au mimi niko popote pale wanaweza kuniomba popote alipo mtu, basi wa idha saalaka ibadi anni, na pindi watapokuuliza Muhammad waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, basi mimi ni karibu mno, tena kukaribia kwangu ujibu, naitikia haraka. Da'awata da'i, dua ya muombaji, idha da'ani, wakati ule ule naponiomba mimi, mimi namwambia labbaika abbi sal, akishaanza kusema rabbi au allahumma, mimi nipo karibu naye na huwa namuitikia kwa kumwambia labbaika abbi, na kuitika mja wangu, ehe sal, hebu omba haja yako, asemaje? Fa inni qarib, lakini kukaribia kwangu, ingawa ujibu da'wa tad'i idha da'ani, sharti zangu loziweka, fal yastajibu li, basi na hao waombaji waniitikie mimi, mimi na amri zangu chungu nzima nimewapa wazifuate, kama wako tayari kuniitikia kwenye amri zangu, naam, na mimi nitajibu maombi yao. Wal yu'minu bi, na waniamini mimi peke yangu, wasinishirikishe na mwenzangu yoyote, la'allahum yarshudun, la'alla, harfu taraji ni harfu ya kutaraji, wa huwa karibu alwuku', na jambo litarajiwalo likaribu sana kupatikana. Laalla kwa Mwenyezi Mungu ni lazima itakuwa, laallahum yarshudun hapa itakuwa ina maana ili wapate kunyokewa na maombi yao, wala si laalla tena, sio huenda tena. Hizi ni sharti ambazo idha tawaffarat fihi, pindi zitakapotimia zikatekelezwa ndani yake, shuruti alqubul, sharti za kukubaliwa hayo maombi, basi naam, maiti atanufaika na matendo ambayo hakufanya yeye, wamefanya watu wengine, wanamuombea dua. Liqauli llahi tabaraka wa taala, dalili ya kukubaliwa, dalili ya kwamba ananufaika maiti na dua za Waislamu,
ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema kwenye Qur'ani, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waumini waliokuja baada ya hao tuliozungumza habari zao, muhajirina na ansari, yakuluna wanasema, rabbana mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi makosa yetu, wali ikhwanina, na vile vile wasamehe ndugu zetu, alladhina sabakuna bil iman, ambao wametutangulia sisi katika imani, wameamini mwanzo, wamezaliwa mwanzo Uislamu, wameanza wao, tena pengine walikuwa na hali ngumu, wamepigana, wametoa na roho, mali zao zote zimeangamia, hawa wametutangulia, hatuwezi kuwafika hata tukifanya nini. Mwenyezi Mungu ameshapa daraja, hata afanyeje mtu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, la yastawi minkum, hawawezi kulingana wakawa sawa miongoni mwenu, man anfaqa min qabli al-fathi, kuhusu wale ambao wametoa mali zao kabla ya kutekwa Maka, man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala, na kapigana, watu kama hao, ulaika a'dhamu darajatan, hao wana daraja kubwa zaidi, min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, kuliko wale ambao walikuja wakatoa mali zao baada ya kutekwa Maka na wakapigana, ingawa wa kullan wa'adallahu al-husna, kila mmoja Mwenyezi Mungu amemwaahidi kwamba atapata mazuri, lakini kwa daraja wamepitana watu. Muislamu akitaka sitake imetanguliwa na hao, hiari yake kama ataka kitako pahala atukane awasubu wao, kuna garantia ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, tena yeye mwenyewe mtukanaji hajijui ataangukia wapi. Hao wanaowatukana kuna garantia washafika. Bora angewacha kupoteza wakati bure akashughulikia nafsi yake, yeye ataangukia wapi kuliko kuwatukana hao. Mtume mwenyewe anasema, mansaba ashabi, atakayemtukania masahaba wangu, falyatabawwa maq'adahu minan nari, atayarishe makalio yake kukalia moto jahannam, masahaba wangu atakayemtukania. Kwa hivyo, alladhina sabaquna bil iman, wale ambao wametutangulia sisi kwenye imani, wala taj'al, na wala usijalie Mwenyezi Mungu, fi qulubina, ndani ya nyoyo zetu, ghillan lilladhina amanu, kuwa na mafundo ya chuki na hasadi na choyo dhidi ya waumini wenzetu, tukaanza kuwatukana, tukaanza kuwasubu. Tunaomba Mwenyezi Mungu usitujalie kuwa na ghillan, mafundo, lilladhina amanu, kwa wale ambao ni waumini wenzetu. Rabbana mula wetu, innaka raufur rahim, hakika wewe ni mpole mwingi wa kurehemu. Aya hii inapatikana katika suratul hashri nambari 10 aya yenyewe. Wa amma alahadith, na ama kwa upande wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zenye kuonyesha kwamba maiti ananufaika na dua zenye kuombwa na waumini, ikiwa zitapatikana shurti za kukubaliwa dua hizo, upande wa hadithi, fahiya kathiratun jiddan, nazo ni nyingi mno, waqad sabaqa ba'dhuha, na kwa hakika zimetangulia baadhi yake, tumezungumza zamani, wa yati ba'dhuha, na zitakuja tena baadhi yake, fi ziyarati alqubur, tukifika katika eneo la kuyazuru makaburi, zitakuja dua nyingine vile hapo, vile vile hapo za kuombewa maiti, kuonesha kwamba wananufaika maiti na dua za Waislamu. Vile vile wa dua an-nabi sallallahu alayhi wasallam lahum, na dua ya mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu kuwaombea maiti, vile vile ni hoja kubwa kwamba mtume asingeomba isipokuwa maiti wananufaika na dua za waumini. Lakini ni dua, tena sharti za kukubaliwa dua hizo zitimie. Wa amruhu bidhalika, na amri yake mtume aliyoitoa kwamba Waislamu wawaombee Waislamu wenzao hata baada ya kufa. Wa minha, na katika hizo, kauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni pale tamko lake bwana mtume aliposema, da'awatul mar'il muslimi, dua ya mtu aliye muislamu, li akhihi, anayoiomba kumwombea nduguye muislamu, japokuwa hakumhusu ndewe wala shikio, ni muislamu mwenziwe, na dua hiyo kama ataiomba, bidhahari lghaibi, kwa uwazi wa mgongo,
maneno haya maana yake mwenyewe hayupo wala hana habari kama anaombewa tofauti na ile utakayoomba mwenyewe yupo pengine huna ikhlasi umelazimika pale ufanye hivyo unamuonea haya labda na kukokisha kumbia kwamba niombe dua ukitaka usitake pale mbele yake pengine huitoi ndani ya moyo unafanya kuondoa njiani tu kumdanganya kumpa moyo lakini kama utaiomba mwenyewe hana habari bidhari alghaib hayupo wala hajui kama unamuombea mtume anasema dua kama hii mustajabatun ni yenye kujibiwa tena haraka sana dua utakayoiomba mu'min kwa mu'min mwenzio hana habari kama unamuombea mu'mini huyo ikiwa amekuhusu ndugu yako jamaa yako au mu'min rafiki yako tu mwanafunzi wako au mwalimu wako au jirani yako au mwana darsa mwenzio unahisi kwamba amepambana na misukosuko mikubwa ana maradhi na msumbua kama utakaita kwa nyumbani kimya hususan katika usiku wa manane katika wakati ashari wakati ambapo Mwenyezi Mungu anauliza wakati ule man yasaluni yuko wapi muombaje anoniomba mimi man yad'uni yuko wapi anoniita mimi man yastaghfiruni yuko wapi anayeniomba mimi maghfira wote hawa niwaitikie niwape na niwasamehe hasa katika maule utapomuombea mwenzako bidhari alghaibi naam dua kama hiyo mustajabu na wakati huo tena pengine unamwombea maiti hana habari kabisa kama wewe huku umeshughulika basi naam inafika moja kwa moja dua hii inayoomba wakati mwenyewe hayupo hana habari mtume anasema inda raasihi malakum muwakkalun mbele ya kichwa chake pale muombaji kuna malaika aliyewakilishwa muumini anasema malaika yuko pale kaja automatically lazima awepo malaika amewakilishwa kullama daa li akhihi kila atapomuombea ndugu yake bi khairin jambo jema qala al malakul muwakkal bihi husema yule malaika aliyewakilishwa kwa dua ile amin ya rabbi kubali dua hii tena anamuombea na muombaji walakal mithl walaka bimithlin na wewe vile vile upate mfano hayo unayoomba malaika wanafanya kazi ya kuitikia amin na muombaji anaambiwa walaka bimithlin na wewe mfano wake endelea tu na wewe mfano wake amin na wewe mfano wake amin na wewe mfano wake hapo tena mtu nalete vitu tu lete vitu tu malaika wapo pale wamewakilishwa wanaitikia amin na wewe mfano wake vile vile hii yote ni katika dalili ya kwamba maiti ananufaika kwa dua zinazoombwa na waumini lakini dua haihusiani kabisa na Qur'an al-Karim abadan ni dua na wala Qur'an nzima si dua yenyewe bali ndani yake kumefundishwa namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu mambo mbalimbali kwa sababu tunapoomba kikawaida kwa mfano hatusemi wa minan nasi man yakulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi al-akhirati min khalaqin wa minhum man yakulu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi al-akhirati hasanatan wa qina adhaba hatusemi hivyo tunakata pale kwenye dua yenyewe ambayo tushafundishwa kuiomba rabbana atina fi dunya tunasema hivyo hatuanzi mwanzo wa maneno kwa hivyo dua ni kwamba imefundishwa ndani ya Qur'ani lakini Qur'ani yenyewe in huwa illa dhikrun lil alamin si kitu kingine ila ni ukumbusho umekusudiwa kukumbusha ulimwengu na ukumbusho huu liyundhira man kana hayyan aonywe atahadharishwe awaidhiwe yule ambaye yuko hai ana akili timamu si mwenda wazimu hakulala hapo alipo usingizi usiseme naye kalala utakuwa unazungumza na hewa hana habari anaambiwa nini sheti awe macho mzima kabisa ana akili timamu si mwenda wazimu asikie anaambiwa nini hapo ndipo atapata faida na maneno hayo dua haikataliwi ananufaika nayo maiti lakini hata hivyo hata hiyo dua yenyewe iwapo zimetimia zimetekelezwa sharti za kwamba dua ikubaliwe sharti hii imewahusu waombaji kwanza na huyo anaombewa naye vile vile
je amestahiki kuombewa? Si hoja kwamba anajulikana mu'min, pengine watu hawajui siri yake. Nabii Nuhu alayhi salam hakujua siri ya mwanawe, akimwona mwanawe ni mu'min tu, kwa kuwa ni mtoto wake mwenye kamza mwenye, hana wasiwasi. Kumbe ilikuwa kinyume na hayo wanaodhania. Alipoomba, sharti za kukubaliwa maombi zimeondoka kwa sababu mwanawe si mu'min, alikuwa kafir. Amalun ghairu zalik, amalun ghairu salih. Na kwa hivyo amekatazwa Nabii Nuh, anaambiwa fala tasalni, Nuh usiniombe mimi ma laisa laka bihi ilmu, jambo ambalo huna ilmu nalo. Inni a'idhuka, mimi nakuonya, antakuna minal jahilin, kuwa wewe ni miongoni mwa watu wajinga. Kwa hivyo sharti za kuomba dua na zikakubaliwa, kwanza zimewahusu waombaji ni nani, wao wanafanya nini, je wametakasika barabara, wakiomba dua zao Mwenyezi Mungu atasikia, na hao wanaowaombea ni nani, vile vile wana amali gani? Kwani Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani kumwambia mtume wake, kuna watu ambao nyinyi mkiwaona waumini, lakini nakwambia watu kama hao, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala takum ala qabrik ala qabrihi, usisalie miongoni mwa watu kama hao akifa mmoja wapo yoyote, wala usisimame juu ya kaburi lake kuomba dua, hata ukisema namna gani nimesikubali kwa walioyafanya. Kwa hivyo hapa kwa hakika hapa mehusu muombaji na muombewaji, ili sharti zitimie na dua zikubaliwe. Hadithi hii ya mtume iliyosema da'awatu al-mar'i al-muslimi li akhihi bi dhahari al-ghaibi mustajaba 'inda ra'sihi malakun muwakkalun kullama da'a li akhihi bi khairin qala al-malaku al-muwakkalu bihi amin wa laka bimithlin. Hadithi hii akhrajahu Muslim wa siyaqu lahu, ameitoa Imam Muslim na huu mfatanisho wa maneno amekuja nao yeye Muslim kwa mujibu alivyopata yeye. Wa Abu Dawud, na Abu Dawud pia kaitoa hadithi hii. Wa Ahmad min hadithi Abi Dardai, Ahmad yeye kaichukua kutoka na hadithi ya Abi Dardai. Bal inna salata aljanazati, bali hiyo sala yenyewe jeneza, jalluha, nyingi yake au takriban yote sala ya jeneza, shahidun lidhalika, ni yenye kutoa ushahidi kwamba maiti ananufaika na dua za waumini. Kwani wamesimama pale waumini mbele ya Mola wao, wanafanya nini? Kwa ajili yake maiti, na watayasema maneno yaliyomhusu maiti special. Kwa mfano, Allahumma ighfir lahu, e Mwenyezi Mungu msamehe yeye, waafihi na umuafu yeye, waafu anhu na umsamehe yeye, waakrim nuzulahu, na umtukuzie materemko yake atakayofikia sasa huyu, wawasi' mudkhalahu, na umfanyie wasaa katika maingio atakayoingia hivi sasa huyu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, abdilhu, mbadilishie huyu mwenzetu, daran, mpe nyumba nyingine, khairan, iliyo bora zaidi, min darihi, kuliko nyumba aloacha huko anakotoka, wa ahlan, na umpe watu wengine wakuwa nao huko, khairan, bora zaidi, min ahlihi, kuliko hata hawa aloacha duniani, wa zaujatan, na akiwa ni mwanamume wanamwombea, mpe mke mwingine huko, muozeshe, na akiwa ni mwanamke wanamuomba, wa zaujan, mpe mume mwingine huko, khairan min zaujihi, kuliko bora zaidi kuliko aliyokuwa naye, waqihi adhab alqabri, mwepushe yeye na adhabu za kaburi, waqihi adhab annari, mwepushe na adhabu za moto, wanaomba na kadhalika na kadhalika. Na hizo dua tumekwisha kuzipita huko nyuma tulipokuwa katika mlango wa sala jeneza, nyingi tumezitaja. Kwa hivyo sala yenyewe ya jeneza, jalluha, wingi wake sala ile takriban yote, shahidun lidhalika, ni yenye kutoa ushahidi kwa jambo hilo, kuwa maiti ananufaika na dua za waumini. Na ndiyo maana wakasema pale waumini wanamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Ingelikuwa ni upuzi mtupu kama hanufaiki na dua zile, imekuwa ni upuzi mtupu. Ikiwa maiti wenyewe anafaa kuombewa, ikiwa hawa waombaji la yushrikuna billahi shay'an, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, naam, kwa hakika maiti ananufaika na dua za waumini. Na ni kitu ambacho kikubwa zaidi anachohitajia maiti siku ile anapopelekwa kaburini ni ile sala.
ya jeneza. Ile ni jambo pekee maiti ambalo linanufaisha, anahitajia sana jambo lile. Bali kila mara wanapofika watu ndani, kwa mfano ndo kwanza anaingia mwenzao amekufa, basi kila ukiingia ndani pale dua moja kwa moja tokea ameanza kukata roho, jambo la mwanzo kabisa Mtume kaonyesha wazi wazi, dua ndo kitu mfululizo, tokea anafumwa macho, anafunikwa nguo, mpaka anakoshwa, mpaka maliza pale, watu wanaomba dua vile vile, wakati wa kuchukua maiti kutia kwenye jeneza, wanasalia, wanapeleka mpaka wanamzika, washamfukia, bado Mtume anasema bado, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita, mtakieni maghfira mwenzenu hivi sasa na muombe kauli thabit, fa innahu alana yusalu, kwani hivi sasa mwenzenu anaulizwa, muombeni Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit. Ama yeye mkimfundisha hafundishiki, ukati ule kwa mambo alionayo hafundishiki, hasikii wala hazingatii, anaambiwa nini alionayo makubwa mno huko aliko, labda mumombe Mwenyezi Mungu ampe yeye kauli thabiti na atampa, ikiwa ni mje wa kupewa atapewa. Basi bal inna salata aljanaza jalluha shahidun lidhalika li anna ghalibaha duaun lilmayiti, kwa sababu aghlabu yake yote sala jeneza ni dua, anakusudiwa maiti, kwa hivyo ananufaika nazo maiti dua zile. Wastighfaru lahu, na kutakwa maghfira kwa Mwenyezi Mungu ili kutakiwa yeye maiti, kama taqaddama bayanuhu, kama ulivyotangulia ubainifu wake mambo hayo tulipopita katika mlango wa kusalia maiti. Hilo ni jambo la mwanzo ambalo ananufaika nalo maiti katika mambo ambayo hafanyi yeye, wanafanya wengine. Haikataliwi kwamba maiti atanufaika na mambo ambayo hakufanya yeye. Naam, atanufaika zikitimia sharti, lakini atanufaika. Na moja ni kuombewa dua na Waislamu wenziwe. Thanian, jambo la pili ambalo maiti anaweza kunufaika nalo ingawa hakufanya yeye, lakini takriban utaona inaambiwa kufanya yeye, lakini kwa hakika amefanya yeye mwenyewe, kwa sababu isingethibiti kuombewa dua mpaka akakubaliwa dua kuombewa, ila yeye mwenyewe kafanya mambo ya Uislamu, kafanya amal, kastahiki. Bila shaka yeye kachangia mchango mkubwa, hata leo waumini wenziwe wana ruksa ya kumuombea. Kama si hivyo, ingekuwa hawafai kuombewa. Hata kama utasimama waumini kumuombea, hakubaliwi, lakini kuna mambo kayafanya mwenyewe, ameishi vizuri na watu, ameishi vizuri kwa mkabala na Mola wake na binadamu mwenzie vile vile. Ndio maana sasa dua za waumini zamnufaisha yeye. Thanian, jambo la pili, qadha'u waliyul mayiti, ni ulipaji wa wali wa maiti, saumi an-nadhri anhu, funga aloiwekea nadhiri maiti huyo. Hii vile vile itaweza kumnufaisha maiti, kumuondolea jukumu. Funga gani hiyo? Saumu nadhri, funga aliyoiwekewa nadhiri, funga ile walii wake anatakiwa afunge na yeye, tofauti na funga hii ya fardhi ya Ramadhani. Hukumu yake itatajwa, si kufungwa, ni kutolewa fidia. Funga ya nadhiri lazima ifungwe, ni deni lile amemwekea Mwenyezi Mungu. Amesema maneno makubwa, amempima Mwenyezi Mungu uwezo wake alipokuwa hai. Pengine alikuwa anaumwa maradhi makubwa mno, akasema mimi kama nitainuka hapa kitandani niwe ni mtu kama kawaida na mambo yangu, na kwenda msikitini nikirudi, wacha mchezo we, nitafunga mimi siku kadhaa. Hatimaye Mwenyezi Mungu amemuinua kweli, basi nadhiri ile kwa hakika ni deni. Kama kafa hakuitekeleza, wali wake lazima afunge yeye, ni deni. Ikifungwa funga ya nadhiri, maiti atanufaika kwa kuondolewa jukumu la adhabu. Kama haikufungwa, anaadhibiwa. Ni kitu ambacho amejiwajibishia mwenyewe, amempima Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inafaa mtu ajizuilie sana na mambo ya nadhiri nadhiri haya kabisa, ajizuilie. Ikiwa hapana budi, basi atangulize kwanza mema huku anafanya na huku Mwenyezi Mungu anamuomba,
kwamba nanadhiria juu ya huwema ninaofanya, haja yangu nikiipata nitazidi zaidi au nitaendelea zaidi. Asije akampima Mwenyezi Mungu kwamba mpaka utaponipa kitu kadhaa kadha na mimi nitafanya khairi kadhaa kadha. Ina maana yeye ni bakhili wa kufanya khairi, hatofanya mpaka Mwenyezi Mungu amtekelezee jambo lake. Ina maana kama kutekelezewa, ah basi bwana wewe ndio ndio maana hakunipa sin nifanye nini, sifanye chochote. Nimwambia Mwenyezi Mungu bwana, nimwambia sana siku nyingi, hakunipa sifanye na mimi vile vile, ndio maana yake. Lakini wewe uwe ni mja mfanyaji wa khairi na unataka jambo lako, basi mwambie Mwenyezi Mungu, na nikilipata hili kwa hakika nitakuwa nadumu zaidi au kuendelea zaidi. Kwa hivyo thanian, jambo la pili ambalo linamnufaisha maiti, qadha'u waliyul mayiti, ni kulipa wali wa maiti saumi nadhri, funga ya nadhiri, anhu kumlipia maiti huyo, wa fihi, na katika jambo hili ahadithu, mziko hadithi. Wa alaihi siyamun, na juu yake kuna funga, sama anhu waliyuhu, itabidi afunge kwake yeye walii wake. Hadithi hii ukiangalia wazi ilivyo, na maulama wengine wameichukulia katika umumian kwamba labda imekusanya funga zote mpaka fardhi ya Ramadhani, lakini kwa hakika sivyo ilivyo. Kwa mujibu zitakavyokuja nyingine, hii ni funga ya nadhiri kwa hakika, ndio ambayo ni deni mtu aifunge. Ile ya Ramadhani hukumu yake tutataja baadaye. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ameitoa Imam Bukhari na Muslim wa Abu Daud, wa min tariqihi, na katika njia zake hadithi hii iliyopokelewa al-Baihaqi, jumu Baihaqi vile vile, wa Tuhawi fi Mushkil al-Athari, kaitaja kwenye kitabu Mushkil al-Athari, wa Ahmad na vile vile ameitaja hadithi Ahmad ibn Hanbal vile vile. Athani, hadithi ya pili, عن ابن عباس رضي الله عنه كتكان عبد الله بن عباس منزم ومراضي أن امرأة يقوم بمنمك موجة ركبة البحر لسفيري كبتيا بهاريني نبهاري كما ينبجولي كان أوجنا دمواك أوليفيو غسيا زاكي زليفيو بهاري منمك كسفيري بهاريني ألا مامبو ميكو مقومو ومبينجو ومبينداني بنا mauti yale pale yanaonekana wazi wazi kwamba sasa hivi au khalafu chombo kitabwa pute na tuzame tufilie mbali. Kinabebwa kinakwenda angani chombo, na kisha kinakuja kwa nguvu chini, kinapiga kofi kwenye bahari, kofi kubwa mno mpaka kinakaribia kabisa kabisa, watu maji wanakamata hivi kwa mkono, khalafu kinanuliwa tena upande wa pili. Ah, mwanamke aliyeka nadhiri, hali ilikuwa ngumu mno. Anamraatan, kama mwanamke mmoja rakibatil bahara, alisafiri kutumia bahari, fanadharat, basi akaika nadhiri. Nadhiri yake inasema hivi: inillahu tabaraka wa taala, iwapo Mwenyezi Mungu mtukufu anjaha, atamuokoa mwanamke huyo. Nadhiri yake inasema antasuma shaharan, atafunga saumu mwezi mzima, akifika salama nyumbani, wacha mchezo bwana, atafunga mwezi mzima, si Ramadhani hiyo, bali funga yake nadhiri hiyo. Bas imekwenda kwenda safari ile tabu na mashaka, lakini fanjaha Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akamuokoa mwanamke, kafika salama, kapona. Lakini falam tasum, unajua binadamu ndio binadamu, anasema Mwenyezi Mungu, wa idha ghashiyahum mawjun kadulali, yanapowagubika watu mawimbi baharini kama namna ya mawingu, bahri lujiyin yakshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab dhulumatun ba'daha fawqa ba'd, bahari huleta kiza baada ya kiza hicho juu yake chengine, mpaka inafika wakati walioko baharini kwenye chombo chao, idha akharaja yadahu, mtu kama akatoa mkono wake hivi kuutizama saa ngapi sasa hivi, lam yakadi yaraha, hakurubi hata mkono wake kuona kiza. Basi bahari ni bahari. Mwenyezi Mungu anasema wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali, yanapowafunika watu mawingu baharini kama mawingu,
mawimbi ya bahari hayo. Da'u Allah, humuomba Mwenyezi Mungu wakati huo. La in anjana min hadhihi, iwapo Mwenyezi Mungu atatuokoa sisi na balaa hili, tukifika huko chikavu, lanakunanna min as-salihin, tutakuwa sisi ni miongoni mwa watu wema. Kama alikuwa yeye ni tariku salati, anaahidi pale kwa kasam, yamini hasa wallahi tallahi, kuanzia sasa nitaanza kusali. Wacha mchezo bwana wewe, nishaona mauti, nishaona kivumbi. Falamma najahum ila albarri, au falamma najakum ila albarri, zama Mwenyezi Mungu anapokuokoeni katika nchi kavu, a'radtum, mnapuuza amri zangu, mnasahau ile atikanyanga tu mtu bandarini pale pale. Akili yake sasa mambo mengine, si kama atapita kizungumza njia nzima maleo. Leo ilikuwa mambo leo, chombo kimeofu bwana, propeller imekatika bwana, tumebaki pale tumekaa kitako tu sisi bwana, hakuna engine chochote, tunapelekwa pelekwa tu, mara nungu mara wapi mara wapi, vyakula vimekwisha vyote, tumekaa na njaa tu, na kama sirehma ya Mwenyezi Mungu kadha, tunakufa tu sisi tulikuwa. Si kama itakuwa ni mazungumzo hayo, hatakuwa tena. Akikataka nchikavu tu, hakuna jabari kama yeye. Ile kuacha kusali itaendelea tena hivyo, hatopeleka kipaji kwenye ardhi kabisa. Na pengine atakuwa yeye ni mmoja katika fasiki mkubwa sana, muonevu mkubwa sana, mlaji riba mkubwa sana, kila dhambi atakuwa nayo yeye. Wa kana al-insanu kafura, mwanadamu kwa hakika amekuwa ni aliyekizidi kila kitu katika ukanushaji. Mwenyezi Mungu anasema tunapookoa tukafika nchikavu, kaallam yaduna ila dhurri massa, kama kwamba hakutuomba sisi katika ile shida iliyomgusa. Kaallam yaduna, kama kwamba sio yeye aliyokuwa akituita sisi, bidua in arid, kwa madua mapana mapana makubwa makubwa, kila dua kaimaliza anaoijua, na kasema lugha zote, Kiarabu katumia, kaona kakwama, katumia Kiswahili kaona kakwama, mwisho kasema kwa Mwenyezi Mungu kwa Kiingereza, oh God bless me. Wakati mwingine kaachilia mbali, katumia lugha ya kinyumbani ya ndani kwa ndani, ikimakunduchi na kipembe cha kojani katumia, na katumia kidonge, makatumia anasema shi, balaa gani, anatumia shi kidonge kabisa kabisa cha kipande maua hasa, katumia kila kitu, lakini wapi, akikanyaga nchi kavu kasahau. Basi mwanamke alipokanyaga nchi kavu alisahau, na yeye alipopanda bahari aliyeka nadhiri kama inillahu, iwapo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala aliyetukuka na aliye juu ya kila kitu, anjaha, kama atamuokoa yeye, antasuma shahran, anaeka ahadi ya nadhiri kwamba atafunga mwezi mzima. Fa anjaha Allahu, Mwenyezi Mungu anasikia bwana, alimuokoa katika namna ambayo ilikuwa ni miujiza. فأنجاه الله عز وجل فلم تصم منامك يكفون حتى ماتت مبكى كفريك ديني لله. فجاءت قرابة لها الفريك ولجمازك ونجوها هذه إليك ومم زيويتو ألتمك كذا كذا ددانغو كسيمك كذا كذا تنجيني ولكوا أوتي سفريهيو نالبكوا نسيما نمسكي أبنا. Basi faja'at qarabatun laha, akaja jamaa yake wa karibu, mwanamke huyo, jamaa huyo, imma ukhtuha, imma atakuwa dada yake au ibnatuha au mwanawe mwenyewe. Kaja ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Fadhakarat dhalika lahu, akamtajia bwana mtume habari hiyo. Faqala, mtume akasema araaitaki, unaonaje wewe mama, lau kana alaiha dainun, laiti kama huyo unaoniulizia habari hiyo, laiti kama angelikuwa na deni, watilia mbali funga aliosema kaka nadhiri, laitani kama anadaiwa deni, kunti takdhinahu, si ulikuwa umlipia wewe mama yako huyo au dada yako, kunti takdhinahu, ulikuwa wewe ni mlipaji, ndivyo sivyo? Tena hata mirathi inabidi mkose, kama chochote kilichobaki ndio hicho hicho, nyinyi warithi mtasamehe, deni ni bora zaidi kulilipa, sivyo ndivyo? Qalat, akajibu yule muulizaji, naam, kweli kabisa ilikuwa tulipe. Qal, mtume akamwambia, fadainullahi ahaqqu an yuqda, basi deni la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi kulipwa kuliko chengine chochote kile.
hapa huyu kampa Mwenyezi Mungu ahadi, hapa ka challenge, kama utanifanyia hivi nitafanya hivi, kaeka ahadi, kampima Mwenyezi Mungu uwezo wake alionao na kamuonyesha. Fakhri, basi lipa an ummiki, kumlipia mama yako, lipa kumlipia mama yako. Utaona hapa funga ambazo zinatakiwa kulipwa kwa kufungwa hasa ni funga ambazo zimekewa nadhiri, ndivyo hadithi zilivyokuja waziwazi. Ile ya Bibi Aisha imekuja tena kama kwamba imekaa waziwazi mutlak, yani funga yoyote, au umumiyan, yani imekusanya mambo yote. La, hii ya Ibn Abbas inaika waziwazi, tokeo lilikuwa kama hivi, na Mtume ndipo akajibu kwamba lazima umlipe. Wa adhanu al-isha biidhnillah tabaraka wa ta'ala. أخرجه أبو داود أميتوا إمام أبو داود والنسائي والطحاوي والبيهقي والطيالسي وأحمد والسياق نقول امتردك ومنين نمنا لفتنوا مع الزيادة athania, pamoja na ziada ya maneno yaliyomo ndani ya bracket ya mara ya pili yale, lahu na yake yeye huyo Imam Ahmad. Wa isnaduhu, na mategemezi yake hadithi hii sahihun, ni mategemezi sahihi, ala sharti shaykhain, juu ya sharti walioweka mashaykh wawili wakubwa, Bukhari na Muslim. Wa ziyadatul ula, na maneno ya ziada yaliyozidi ndani ya bracket ya mwanzo kabisa, li Abi Dawud wal Bayhaqi, ziada ile inapatikana kwa Abi Dawud na Bayhaqi. Vile vile hadithi hii wa akhrajahu al Bukhari, akatoa Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa sahahahu, na Tirmidhi akaisahisha, wa Ibn Majah binahwihi, wameleta mfano wa hadithi nyingine kama hiyo. Wa fihi indahum, na ndani yake hadithi hiyo mbele yao jamii wote, aziyara thania, wameileta ile ziada mara pili wote kwa pamoja. Wa inda Muslim al-akhira, na mbele ya mapokezi ya Imam Muslim yeye kaipata ile ziada ya mwisho kabisa. Athalithu, hadithi ya tatu inayoonyesha ya kwamba maiti atanufaika kwa kulipiwa deni la funga ya nadhiri, hadithi ya tatu anhu aidan, ni kutokana na huyo huyo vile vile. Huyo huyo ni nani kilomuacha? Ibn Abbas ndiye alitueleza hadithi iliyopita ya mwanamke. Kwa hivyo anhu ni yeye Ibn Abbas. Anasimulia tena Ibn Abbas anna Saad ibn Ubada, ya kwamba sahaba wa Mtume bwana Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, istafta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu fatwa. Istafta Rasulullah, alimuuliza masuala mjumbe wa Mwenyezi Mungu, faqala, katika kumuuliza huko akasema, inna ummi matat, ya Rasulullah, mamangu amekufa. Wa alaiha nadhrun, na juu yake kuna nadhiri ameiweka mamangu. Fala qala, faqala, basi akasema Mtume Mwenyezi Mungu kumwambia huyo muulizaji, yani Saadi ibn Ubada, ikdhihi anha, kwa nadhiri mlipie, mlipie mama yako lazima. Harifu zote hizi kwa hakika za kulipa lipa hizi mambo ya funga zimekuja kutokana na nadhiri, ndio pahala pake. Ama kuhusu funga ya Ramadhani, kama kaiwacha mtu na anazo dharura za kuiwacha, sio kama kaiwacha makusudi, kama kaacha makusudi haiwezi kulipika ile abadan, ila antakuma saa. Aliyeiwacha makusudi fardhi ya siku moja tu, hawezi katika uhai wake kuilipa funga ile, hata kama atafunga siku moja ile kwa kufunga mwaka mzima, au siku moja ile kwa kufunga maisha yake, maisha yake hawezi kuilipa. Madhali ulipita ujeuri akafanyia Mwenyezi Mungu, palipobaki sasa katika hayo maisha ya baadaye
alete taubatan nasuha na kujuta na kudhamiria katika moyo wake kwamba hatofanya tena upumbavu kama ule. Lakini ile imekwisha pita. Na hiyo sifunga tu, bali swala ndio hivyo hivyo, kama ataiacha mtu makusudi amdan hawezi kuja kuilipa kukubaliwa. Hata swali vipi, iwe lazima kuna sheria maalum, kuna dharura maalum zilimfanya swala ile au funga ile impite. Hayo tutayazungumza kuhusu funga. Lakini kama ni ya nadhiri, ni deni ambalo wali wake lazima afunge yeye mwenyewe, afunge. Hawezi kufunga yeye mgonjwa na hana mtu mwingine pale, ndugu yake au nani, atoe pesa ampe mtu afunge, cheti ifungwe, funga nadhiri. Na mfungaji afunge hasa, sio afanye maskara ndani yake. Afunge kwa maana aseme uongo, asifanye machafu, asitukane, iwe kazi yake akafunga kweli kweli. Akifanya hivyo anaweza kumuokoa yule maiti kule kwamba siadhibiwe. Na kama hajafunga bado haendi pahala pake akapumzika, atakuwa stranded. Amezuiliwa pahala. Mahbusun, haendi kupumzika karaudhatu min riyadhil janna. Abadan, kwa sababu kuna nadhira imeweka lazima ifungwe. Hadithi hii nyingine Ibn Abbas akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu al-Baihaqi, Baihaqi kasahihisha, na wa Tayalisi vile vile. Hapa sasa tunaingia katika hati zilizoko chini ndogo ndogo kati ya nambari 1 Albani, kuna maneno muhimu sana kuyazingatia. Tunaanza. Anasema Albani, kultu, mimi hapa nimesema, wa hadhihi al-ahadithu, hadithu hizi tatu zilizokuja hapa, sariha, zimekuja kwa uwazi kabisa, fi mashru'iyati siyami al-wali, katika kuweka sheria ya funga ya wali, ani al-mayiti, kumfungia maiti wake, sawman nadhiri, funga ya nadhiri, ndo ilivyokuja wazi wazi. Illa, isipokuwa ukitupia macho, anna alhaditha alawwal, ile hadithi ya manzo kabisa tuloyanza, yadullu, utaona kama kwamba inatoa dalili, biitlaqihi, kwa kuachia funga yoyote ile hata funga Ramadhani, ala shay'in zaidin, juu ya kitu kilichozidi, ala dhalika, juu ya hayo, wa huwa annahu, ya kwamba yeye wali atafunga, annahu, ya kwamba yeye yasumu anhu, atamfungia maiti wake huyo, sawma alfardhi, ile funga ya fardhi aidan vile vile. Kama kwamba hadithi ya manzo imekaa hivi hivi, haikutaja habari ya nadhiri wala nini. Lakini وقد قال به الشافعي, na hivyo ndivyo walivyosema watu wanaofuata madhhabu ya kishafi ya Imam Shafi, wamesema kwamba funga Ramadhani wali atafunga vile vile, kwa kutegemea nini hadithi ile ambayo imekaa hivi hivi, haikutaja habari ya nadhiri. Wa huwa madhhab Ibn Hazm, na vile vile hayo ni madhhabu ya Ibn Hazm vile vile, kwamba imewekwa dalili hiyo, wamefuata kwamba hata funga ya fardhi vile vile unailipa kwa kufunga. وغيرهم نصيحه تو na wengine wengi wametegemea hivyo. Wa dhahaba ila al-awwal, na akaenda kwenye ile kauli ya manzo tuliyosema sisi kama funga yenyewe ni funga ya nadhiri, kaenda kwenye mategemeo yale al-Hanabila, wamekwenda watu wanaofuata madhehebu ya Hambali. Watu wa Hambali wamekwenda kwamba la, hii funga ya hapa bwana inafungwa ni ya nadhiri, na bal huwa nasul imami Ahmad, bali hizo ni dondoo alizoziweka mwenyewe imamu mwenyewe, sio watu wake tu Hambali, Imam Ahmad bin Hambali mwenyewe ameandika kwa maandishi kwenye kitabu vyake ya kwamba funga inolipwa kwa kufungwa ni funga ya nadhiri. Faqala Abu Daud, basi akasema Abu Daud, fil masaili, ndani ya kitabu alichokiita al masail, katika ukurasa wa 96, amesema Imam Abu Daud. Kasemaje? Anasema sami'tu Ahmada, nimemmsikia Ahmadi ibn Hanbali, ibn Hanbali. Wamekutana katika maisha yao Abu Daud na Hanbali.
anasema nimsikia mimi Ahmad bin Hanbali qala akisema la yusamu hapatakiwi kufungwa anil mayiti kumfungia maiti illa isipokuwa patafungwa fi nadhri katika funga ya nadhiri. Abu Daud anasema kamsikia Ahmad bin Hanbali hivyo. Kwa hivyo wajaala atba'uhu na wakajaalia wafuataji wake wanomfuata Ahmad bin Hanbali alhadith alawwala, ile hadithi ya mwanzo bibi Aisha ile wameichukulia moja kwa moja hata hadithi ile ala saumi nadhri, inahusu funga ya nadhiri. Naam, bas barabara ni mimi nimekosea, wa hamala nasiye wajaala barabara wa hamala atba'uhu na wakayuchukulia wale wafuasi wake Ahmad bin Hanbali wakachukulia alhadith alawwala, ile hadith ya mwanzo ile ya bibi Aisha wakayuchukulia ala sawmi nadhri, na ile vile vile inahusiana na funga ya nadhiri ile funga ikalipwa. Kwa nini? Bidalili ma rawat Amra, kwa dalili ya hadithi alokuja kuisimulia bibi Amra. Kasimulia nini Amra? Bibi Amra anasema anna ummaha, hakika mama yake yeye matat, alifariki, wa alaiha, na juu yake ikawa kuna deni, min ramadhana, la funga ya fardhi ya mwezi wa Ramadhani, ziko siku hakuzifunga, labda alipokuwa naumwa au hivi na hivi. Faqalat li Aisha, bibi Amra sasa anamwendea mama wa Kiislamu bibi Aisha, ambaye huyo bibi Aisha ndiye aliyoitoa hadithi ya mwanzo ile ambayo ilikaa kama ni mutlak, haikuzungumza hadithi ya mwanzo kwamba funga yenyewe ni ya nadhiri, la, imekuja hivi hivi. Ikasemaje hadithi ya mwanzo? Ikasema an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man mata wa alayhi siyamun, atakayekufa na juu yake kuna funga, basi sawama anhu waliyuhu, atamfungia wali wake. Basi naika hivyo tu. Sasa ili uipe nguvu upande gani, huyu bibi Amra kenda kwa bibi Aisha kwamba mama yake aliyeka nadhiri alikufa, wa alaiha min ramadhana, na juu yake kuna deni la mwezi wa Ramadhani ya kufunga. Faqalat li Aisha, akasema bibi Amra kumwambia Aisha, je, mama, kuhusu habari ya mama yangu vipi? Akdhihi anha, nimlipie nifunge mie funga Ramadhani mama? Qalat bibi Aisha, akajibu la, funga ya Ramadhani sio kulipwa mtu kuifunga, sivyo inavyokuwa, bal tasaddaki, bali wewe utoe sadaka, anha, kumtolea maibu mama yako, makana kulla yaumin, nafasi ya kila siku ambayo hakuifunga mzee wako, nisfa sa'in, kama unao uwezo utoe nusu ya pishi, yani kisaga bavuli, lugha ya kisaga wengine hawafahamu, bavuli nisfa sa'in, utoe baba viwili, yani nusu ya pishi, ala kulli miskini, juu ya kila masikini, kila masikini mmoja unampa baba viwili. Ikiwa huna uwezo, mambo si mazuri, basi ndipo utapotoa tena kibaba kimoja, itajuzu vile vile kwa kila siku ambayo kuifunga, lakini hasa pala pake ni baba viwili. Hadithi hii ya kauli ya bibi Aisha, namjibu huyo bibi, akharajahu at-Tahawi, ameitoa Tahawi wa Ibn Hazm, na hata yule Ibn Hazm vile vile ambayo madhehebu yake na yeye alichukulia kwamba funga ya Ramadhani inalipwa kwa kufungwa, na yeye vile vile yumo kwenye kuitoa hadithi hii ya Amra. Ibn Hazm kaitaja katika juzuu ya 4 ukurasa wa 7, walafdhu lahu, na hata tamko la hadithi hili hapa lilipokuja limeletwa na yeye Ibn Hazmi, bi isnadin
kwa mategemezi kala Ibnu Turkumani, amesema Ibnu Turkumani mategemezi yake hadithi hii sahihun, ni sahihi. Wadhaafahu al-Baihaqiyu, akaja kaidhoofisha Baihaqi hadithi hii. Thumma al-Asqalani, kisha kafuatia kuidhoofisha al-Asqalani Ibn Hajar. Albani anasema fa in kana wawili hawa Baihaqi na Asqalani, ikiwa walikuwa arada tadhifihi, wamekusudia udhaifu wa hadithi hii, min hadha alwaji, kwa hivi namna ilivyokuja hapa, kwa hakika mimi ninapinga. Fala wajha lahu, hakuna njia yoyote ya kudhoofisha hadithi hii, sahihi iko pale pale. Albani anakataa, ikiwa kwa njia hii iliyokuja Ibn Hazmi hakuna udhaifu. Lakini wa in ana ya ghairahu, kama wanakusudia namna nyingine iko hadithi imepokelewa, kama kuna udhaifu huko, basi huko sikatai. Fala yadhuruhu, haitodhurisha kitu, hata kama watataja kwa njia nyingine dhaifu haitodhurisha kitu, kwa sababu iko njia iliyo sahihi. Kama hadithi imetajwa katika njia moja dhaifu, njia nyingine sahihi, basi haidhurishi kitu, itafuatwa. Wa bidalili ma rawa Sa'id ibn Jubair, na dalili nyingine ile ambayo ameisimulia Sa'id ibn Jubair, kasimulia kwa nani? Kutokana na Ibn Abbas qala, amesema Ibn Abbas, idha maridha rajulu, atakapoumwa mtu, ikiwa mwanamke au mwanamume, fi ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, thumma mata, kisha kaondoka duniani, walam yasum, ikawa kuna siku hakuzifunga mwezi ule au mwezi mzima, hukumu itakiwayo kwa mawalii. Ibn Abbas anasema ut'ama anhu, patalishwa kutokana na yeye huyo maiti, ut'ama anhu, patalishwa watu maskini za Mungu kutokana na funga hiyo. Walam yakun alayhi qada'un, na wala hapatokuwa kabisa kabisa juu yake wali kuilipa kwa kuifunga, isipokuwa ut'ama anhu, patalishwa fidia ya chakula, kupewa baba viwili maskini za Mungu. Wa in kana alayhi nadhrun, Ibn Abbas anasema tena, lakini kama itakuwa juu yake maiti, kuna nadhiri kaiweka, ama wakati huo qadha anhu waliyuhu, itabidi wali wake ailipe kwa kuifunga, funga nadhiri. Kwa hivyo hapa utamuona ile bibi Aisha katoa fatwa hiyo, Ibn Abbas katoa fatwa hiyo hiyo, uzito wake uko hapo. Sasa hadithi hii ya Ibn Abbas akharajahu Abu Daudi, kaitoa Abu Daudi bisanadin sahihin, kwa mategemezi sahihi, ala sharti shaykhaini, juu ya sharti waloweka mashaka wawili. Walahu tarikun akhara, na inayo njia nyingine hadithi hiyo, binahwihi, mfano kama hiyo ilivyokuja hapo, inda Ibn Hazm, ambayo hiyo imeletwa na Ibn Hazm. Wasahaha isnadahu, Ibn Hazm akasahihisha mategemezi yake. Walahu tarikun thalithun, hadithi hiyo hiyo ya Ibn Abbas inayo njia ya tatu nyingine, inda Tahawi, imekuja kwa Imam Tahawi. Lakini dhahira, lakini inavyoonyesha njia ya tatu hadithi yake, annahu saqata min matnihi, imeanguka kitu katika maneno yake, shay'un, kuna maneno yapungua, min an-nasikhi, kutokana na nasikhi, yani ufutaji au tabi au chapa itakuwa imeacha accidentally wakati wa printing, kuchapa kitabu, kuna baadhi ya maneno katika hiyo njia tatu yametoka. Fa fasada almaana, hiyo njia tatu ikawa imefusilika maana yote, kuna maneno katikati yake yametoka, yameachwa. Kwa hivyo hadithi kama hiyo inaacha upande kabisa, kuna maneno yameachwa, lakini ipo hadithi hiyo. Anasema Albani, hapa ndipo mimi niliposhikilia basi, kuntu wa hadha tafsilu, upambanuzi huu tulouleta, alladhi dhahabat ilaihi ummul mu'minina, ndiyo aliyokwenda mama wa waumini. Imekuwa ni hoja kubwa kwa Waislamu kupatikana bibi Aisha kusema hivyo, kumjibu yule bibi Amra. Isitoshe, si bibi Aisha tu,
wa hibrul umma, na yule mwenye sifa ya kutajwa kwamba yeye ni hibrul umma. Ibn Abbas anaitwa mashuhuri wake hibrul umma, ni wino wa kuandikia elimu wa umma wa Kiislamu. Yeye ni kama wino kapata dua ya mtume. Nani huyo Ibn Abbas? Ibn Abbas kapata dua ya mtume. Kwa hivyo anapoingia yeye pahala kwa huwa pana hoja kubwa. Mtume kaomba kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma faqihhu fi dini, yeye Mwenyezi Mungu mfahamishe dini barabara Ibn Abbas. Namuona kachangamka mtoto mdogo huyu, akili yake iko bright kweli kweli. Mtume kamaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, faqihhu fi dini, mfundishe dini Ibn Abbas barabara. Waalimhu taawila wa tafasira, na umfundishe vile vile taawili za Qur'ani na tafsiri, awe yeye ni bingwa mambo hayo, kwani namuona atausaidia sana Uislamu huyo. Sasa na hibrul umma vile vile kenda upande huo huo, kwamba funga inayolipo kwa kufungwa ni nadhiri, bali Ramadhani hutolewa chakula akapewa maskini. Kwa hiyo radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu radhi nao wili hawa, anasema isitoshe, watabaahuma, akawafatia wawili hawa imamu sunnati, imamu wa sunna mashuhuri anaojulikana, Ahmad ibn Hanbali. Ni Ahmad ibn Hanbali, kwa jina jingine huyu imamu aljihadi, katetea dini mtu mzima miaka 65 mpaka anababakora kwa kulazimishwa, lazima akubali ya kwamba Qur'ani ni makhluku. Kakataka takata Ahmad ibn Hanbali, anasema hapana, Qur'an sio makhluk, Qur'ani ni kalamu Allahi al-Qadim, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu na tangu, ni uwe ni fayo takafo, misikubali. Na kulazimisha ya kwamba akatae khabari ya Mwenyezi Mungu kuonekana akhir, akatae. Akasema hata dalili zipo kwenye Qur'ani na kwenye hadithi, sikatae, hiyo kitu kimethibiti. Katandikwa viboko huyu mtu mzima mpaka kazimia, lakini akurudi nyuma. Kwa hivyo ni imam mwenye daraja kubwa sana, naye vile vile kawafuatia Ibn Abbas na Bibi Aisha. Basi anasema Albani, mategemezi hayo, huwa alladhi tatma'innu ilayhi nafsu, hapa ndipo nafsi inapotulizana kuliko vingine. Wa yansharuhu lahu sadru, na kwenye mategemezi haya ndo kifua hukunjuka kikawa cheupe, hakina mushkil. Wa huwa a'dalul aqwali, na hiyo ndiyo kauli yenye kulingana zaidi ya uadilifu zaidi, fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala haya. Wa awsatuha, na ndiyo kauli iliyo bora zaidi. Wa fihi, na ndani yake, i'malul jami'i, ni i'malun, ndani yake inakuwa ni kupatikana utendaji, li jamii alahadithi, kutokana na hadithi zote, duna raddin, bila ya kurejesha, li ayi wahidin, hata mtu mmoja wa minha katika hadithi hizo, duna ayi raddin, bila ya kurejesha hata mtu mmoja, duna raddin li ayi wahidin, bila ya kupatikana yoyote ambaye karejesha hadithi hizo, ma'al fahmi sahihi, tena